chiquito me chiegue, ¿no? Y se me chiegue, y chivo me chiegue. Y chodo yuwa, chichodo yuwa, güeyo. Kikido, kido, kamoro, kide. Wacho ni jodua, wacho ni kicho, kicho diwa gwe, mkech, kicho do yuwa gwe, to kikido, kido, kamoro, kide. Kawa bet ka? Tukika hapa. Yo, kamama. Ya, ore. Sengili mwe timu. Asante ni wana wa Mungu. Mwezi mmoja uliopita wengine walikuwa na wazo ambazo hazistahili. Wakashupazwa ya kwamba korona inkataa, hatukutani. Korona litakwisha. Mkikubali semeni korona moto. Limetendeka, lijatendeka. Korona hilo ni la Mwenyezi Mungu. Yo no me voy a dedicar.